Utakuingia section ya keki, keki matron. Nitafute. Mwenye nacherewa, tunangoa viti mbili, tunakuwa disqualified. Ule anashinda, Johnson anampea zawadi. Na Johnson, Johnson ukishindwa, na uko na wanaume hapa. Na watu wote bado ni wako. Nikisema muende kitu munaenda? Munaendea. Best man unatoa viti ngapi? Mbili. Mwenye nacherewa huko, disqualified. Aya, muko tayari? Hata Johnson unaendea? Hata Monica unaendea? Wewe najua kwanza utapewa haraka ni uzi yako. Aya, muko tayari? Agemi sa simbo, mumesika? Haya, nataka muende munilete lipstick. Tuendeni munilete lipstick. Lipstick, tafuta huku kwa watu, yambia watu wa kupea lipstick. DJ wakea wimbo wakileta kulefuta lipstick. Best man, tuwa vitu mbili. Lipstick, lipstick. Renda lipstick. Renda lipstick. Hiyo wamba huku lipstick. Lipstick, tafuta lipstick. Tafuta lipstick. Tafuta lipstick. Kalia hapo. Tafuta lipstick. Lipstick. Tafuta lipstick. Lipstick, lipstick, lipstick. Lipstick iko wapi? Lipstick, lipstick. Umetoa mbili. Lipstick. Johnson. Lipstick. Johnson kaka kitu yako huko ya mbele ya enzi. Lipstick. Lipstick umepata? Ujapata? Nani amepata lipstick? Nani amepata lipstick? Lipstick, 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 lipstick. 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 Inaitwaje? Lipstick. Nani amechelewa? Kali hapo huyo hataki. Kaa hapo. Haya DJ simamisha muziki. Hawa ndio wamebaki. Mmoja anatafuta lipstick usirudi. Sisi tumeshapata. Hakuna kurudisha kiti hapo. You are disqualified mkiwa na Kamaro. Rudisha pale. Oh, umechelewa. Wamefika mbele yako. Aya, nataka mwende muniletee funguo za gari. Funguo za gari. Funguo za gari haraka haraka. Toa vitu mbili best man. Kaa kiss. Kwani ujiwani na watu wanakuwa na magari? Wewe unajiona na watu wanaendaga miguu. Funguo za gari, funguo za gari. Funguo za gari. Funguo za gari, funguo za gari. Funguo za gari. Funguo za gari. Funguo za gari. Johnson, funguo za gari, funguo za gari. Funguo za gari. Wewe na uangalie umepewa nani funguo? Aya, umepata nani? Manya japata ukuja nani? Funguo za gari. Kitu moja imebaki, funguo za gari. Funguo za gari, mtu kujitetea. Funguo za gari, funguo za gari. Funguo za gari, funguo za gari, funguo za gari. Ni nyinyi mlichagua kusimamia sio mimi. Ni nyinyi mlichagua kusimamia sio mimi. Kumebakia kitu moja hapa. DJ asante, acha yule funguo zako. Funguo zako za funguo za Hii ni gari gani? Wewe si kusema pikipiki. Ebu, ifungua, funguo za gari. Wewe pickup si gari. Unaweza kaa tu. Haya. Weka hizo vitu vizuri. Haya, best man, unanitolea ngapi? Mbili. Nataka muende, muende, muende. Muniletee chupa ya maji. Chupa ya maji. Best man, toa mbili. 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 Nani hana? Endeni nyinyi. Endeni. Ebu nione chupa hii. Ebu nione. Hii haina kitu wewe. Nimesema chupa ya maji. Hii ni chupa. Hii ni chupa pekee. Chupa ya, hii ni empty. Nimesema nya iko na maji. Kwa nini inaitwa chupa ya maji juu iko na maji? Hii si ndio? Ingekuwa na soda ningesema chupa ya soda. Haya, weka chini. Mumesaidiwa na watu wamewapigania huku. Nataka muende muniletee kofia. Kofia, kofia. Kofia, kofia. Best man, toa vitu mbili. Kofia, kofia, kofia. Kofia, na mtu wa kofia yeye amechukua. Mtu wa kofia yeye amechukua. Ah, DJ Zikiria, ana kofia ya Johnson. Jesus mwega.
Nataka muende munilete 50 bob. 50 bob, 50 bob. 50 bob, 50 bob. Hamusini, hamusini. Kwani ujuwani ya watu wanakuwaga na pesa? Basti man, chao bili. Eni, 50 bob, 50 bob. 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50. 50, 50, 50. Eh, shikiria DJ. Mwenye ajapata asikuja. Ebu nione hiyo 50 yako. Ehe, hii ni 50 bob. Ebu ya yako ni kama ni 50? Hii ni 50 bob. Uh-huh. Ebu kama hii ni 50 bob. Ebu nione. Ebu ni, Johnson. Ehe, hii ni 50 bob. Ebu nione kama hiyo ni 50 bob. Ebu nione kuona, ebu inajua. Tuma niguze kwa, ebu. Niguze. Ebu, ebu, liyake. Ehe, hata hii ni 50 bob. Hizo vitu zingine murudisha, mimi nisiitishwe kitu. Itakere na fair. Aya, natafuta wina. Natafuta wina. Wale, kaa hapa chini. Waka hizo vitu zote kwa mfuko. Mm. Nataka muende muniletee tai. Unaenda wapi na uko na tai? Yeah. Toa mbili. Enda ulete tai. Unaenda wapi na uko na tai? Neo. Enda utafuta tai. Nyangala best mwala huku. Wasimamizi tai. Oi, Monica. Monica na Johnson ni nani wina? Monica na Johnson ni nani wina? Eh, leta tai, leta tai, leta tai. Leta tai, leta tai, leta tai. Leta tai, leta tai, leta. Eh, hey, ayaya. Oh, ayaya. Yeah, yeah, yeah. Wewe unataka kuvusha bibi harusi. Eh. Ebu, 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 ebu. Ebu. Ebu nione hata yenye ulikuwa nayo. Eh? Ebu nione yenye ulikuwa. Hii hata si tai. Eta huko. Tumebakia na wawili, sindio? Monica na Johnson, tunataka wina kati ya wawili. Ayayayayaya, best man, unitolee kitu ngapi? Moja. Muende munilete sweetie. Peremende. Kila mtu kwata, hawa ni wako nazo hawa. Uliza hawa. Uliza hawa. Si baby na. Uliza hawa, hawa watoto hawa, hawa na sweetie. Hey, watu tulikuwa nao pre-wedding, story ya kuosha vyombo ndio hii. Mlikumbuka?